Uh, karibu kwenye chaneli yetu yaelimika mtandaoni uh, mimi naitwa agustino mogosi uh, leo tutakwenda kuelezea juu ya taaluma nyingine inaitwa sayansi ya Kiingereza tunasema eh, computer science. sasa inawezekana unapoangalia video hii umekuwa ukitafuta juu eh, ya uelewa wa taaluma mbalimbali ili uweze kuchagua chuo fulani au uh, wewe tayari ni mwanafunzi wa E, sayansi ya kompyuta lakini labda uelewi hiyo e, taaluma inahusiana na nini basi a, video hii iko mahususi kwa ajili yako nitakwenda kukueleza nini maana ya sayansi ya kompyuta e, na mambo yake mengine e, yote basi karibu cha muhimu na waambie wengine e, juu ya chaneli ya elimika mtandaoni basi tutaanza e, na maana tunaposema sayansi ya kompyuta tunamaanisha nini kiufupi hii ni taaluma ambayo uh, inahusiana na mambo yanayohusu kompyuta kama kompyuta na mifumo kokotozi yani tunasema hiyo eh, eh, mifumo yote ambayo inahusiana na computational, kwa maana ya ukokotozi basi ina, una, un, taaluma yake eh, ni hii inayoitwa sayansi ya eh, hii taaluma inahusisha kujifunza mambo mengi kwanza vifaa vya kompyuta tunasema hardware lakini pamoja na zinazounda hizo e, e, kompyuta zenyewe tunaziita software lakini pia tunajifunza nadharia mbalimbali zinazohusiana na kompyuta e, unajifunza juu ya ubunifu e, wa mifumo ya kompyuta E, na utengenezaji wake lakini pia matumizi ya kompyuta katika nyanja mbalimbali kwa hiyo unapokuwa unasema wewe ni mtaalamu wa kompyuta basi e, unaufa, una unaufahamu juu ya vifaa vya kompyuta vyote kwa namna yote na pia zilizopo ndani ya hivyo vifaa e, pamoja na e, dhana zake yaani kwamba e, nadharia zake kwamba vinafanyaje kazi vimejengekaje vinaundwaje na namna hiyo pia unafundishwa namna ya kuvibuni hivo vifaa lakini pia kuvitengeneza eh, na namna akin katika kufanya eh, urahisi wa mambo mbalimbali mbali. ili usome kuna taaluma nyingine ndogo ambazo eh, zinaunda hii inayoitwa taaluma zinazounda ya kompyuta taaluma moja hapo kuu ambayo e, ni muhimu ni nadharia ya ukokotozi e, theory. sasa nadharia ya ukokotozi maanake nini inajumuisha mambo yafuatayo hapo inajumuisha e, hesabu e, ndio maana miongoni mwa sifa kubwa kabisa za mtu kujiunga na hii taaluma lazima hu unaijua hesabu maanake ni kwamba angalau hu sasa hesabu muhimu hapo ni nini e, kuna hesabu za kimantiki ambazo ndio msingi mkubwa kabisa e, wa sayansi ya kompyuta e, mm, e, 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 katika nadharia nadhalia kokotozi utasoma nadharia za lugha ya kompyuta kompyuta ina lugha yake kama ambavyo sisi e, tuna lugha zetu basi kompyuta nayo ina lugha yake sasa ili uweze kuiambia au kuifanya ifanye jambo lazima ui uielekeze kwa lugha yake sasa taaluma ya lugha ya kompyuta na yenyewe ni muhimu ili useme kwamba wewe unasoma sayansi ya kompyuta lakini hii ukija kusoma kama au ukienda kusoma e, taaluma ya kompyuta basi utaelekezwa kule lakini msingi wake nao unategemea hesabu lakini pia bila kusahau e, miundo ya data tunasema data structures, e, inabidi uelewe juu ya data zina, zina miundo mbalimbali e, kuna miundo ya namba kuna miundo ya maneno kuna miundo mingi sana ya data miundo ya tarehe namna gani ambavyo unaweza e, ukatengeneza mbinu za kutafuta suluhisho kwa kutumia kompyuta tunasema algorithms taaluma nyingine ya msingi kabisa eh, ni mifumo eh, ya kompyuta tunasema computer systems sasa kwenye mifumo ya kompyuta utajifunza juu ya usanifu kwa maana ya texture na uandisi eh, engineering ya hizo mifumo ya ya kompyuta uh, kingine ambacho eh, kinaunda taaluma ya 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 sayansi ya kompyuta eh, ni matumizi ya kompyuta naweza kutumia kompyuta katika kutengeneza akili bandia tunasema artificial intelligence uhandisi wa mifumo software engineering eh, unatengeneza mifumo mbalimbali mbali, leo hii ukienda kwenye mabenki kwa mfano ukienda kwenye ATM pale eh, unatoa hela bila kukutana na mtu sasa mifumo ile imetengenezwa na watu eh, wa sayansi ya kompyuta mwingiliano wa kompyuta na binadamu tunasema human computer interaction eh, utasoma namna gani unaweza ukatengeneza eh, sura mbalimbali mbali, tunasema interfaces eh, muonekano mbalimbali wa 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 kompyuta ili binadamu anapokuja kuasiliana au kutumia kompyuta asipate tabu katika matumizi yake e, kama, kama ile ukienda kwenye tm unaona kabisa hapa bonyeza hapa w ukiingiza kadi unapewa bonyeza hapa bonyeza pale bonyeza pale mpaka mwisho wa siku hela yako unaitoa au unaweka hela yako sasa ile ni taaluma inaitwa taaluma ya mwingiliano wa kompyuta na binadamu human lakini kuna za kompyuta e, kompyuta e, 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 e picha eh, na, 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 na michoro ambayo inayokuwezesha eh, katika ufanisi wa kompyuta mm? graphics za kompyuta kwa hiyo hii nayo taaluma nayo eh, inabidi uwe uh, nayo lakini taaluma nyingine ambayo inaunda sayansi ya kompyuta eh, ni mitandao ya kompyuta tunasema computer networks kwa miongoni mwa vitu ambavyo pia utasoma e, ni pamoja na hiyo e, mitandao ya kompyuta. Eh tunaposema mitandao ya kompyuta namna gani kompyuta moja inaweza kuwasiliana na kompyuta nyingine na kompyuta nyingine na kompyuta nyingine. Lakini kingine ni ulinzi wa kompyuta, computer security. Namna gani kompyuta yako haitavamiwa e, kama unafahamu kuhusiana na vitu vinaitwa virusi na nini? Sasa utajifunza juu ya mbinu na namna ambavyo unaweza kuilinda kompyuta isishambuliwe isi na na, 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 na virusi isishambuliwe na binadamu kwa maana ya kwamba kutaka kuchukua data zilizomo kwenye kompyuta au kufanya uharibifu wowote ndani ya kompyuta pia utasoma mambo yanayohusiana na, na kazi data database uhifadhi e, wa data au taarifa e, kwenye kompyuta sasa zipo taaluma nyingine nyingine kwa mfano za kiuongozi taaluma zingine za kimawasiliano taaluma zingine ambazo zitakuwezesha wewe kuwasiliana na watu wengine wengine lakini eh, kwa kuanzia hizi ni taaluma za msingi ambazo eh, unaposoma kompyuta science basi utakutana nazo eh, zipo taaluma za kiutafiti zipo taaluma za ki eh, za kielimu e, kwa hiyo unahitaji kuwa na taaluma nyingi nyingi kwa sababu ukiwa unasoma computer science utakwenda kuwa mtatuzi wa matatizo ya watu mbalimbali katika nyanja mbalimbali kwa kutumia kompyuta e, sasa ukisoma kompyuta scyansi kutoka na ujuzi gani ujuzi e, mmojawapo ni ujaguzi wa uchambuzi e, kuchambua mahitaji ya wateja na kubuni suluhisho sahihi kwa mfano e, mtu anakuja kwama mi bwana sipati wateja siku hizi unamwambia hebu tutumie kompyuta katika kuwahudumia wateja wako hiyo mm? unakuja unamtengenezea mfumo au unamtengenezea e, kifaa ambacho mwisho wa siku atakitumia kwa ajili ya kutatua matatizo yako. matatizo yako matatizzoyake sasa lazima uwe na taaluma ya uchambuzi E, analytical skills e, uchambuzi juu ya mahitaji ya wateja kwa sababu wateja hawajui kompyuta inafanyaje kazi kwa hiyo atakuelezea kwa lugha yake lakini inabidi utafute namna ya kubadilisha ile lugha ambayo anaiongea yeye ili iwe lugha ambayo mwisho wa siku itakuwezesha wewe kubuni mifumo au kubuni vifaa ambavyo vitamsaidia mteja katika kurahisisha e, biashara yake e, ustadi wa mawasiliano unahitaji kuwa na uwezo wa kujieleza Eh, na kutafuta maoni ya wengine na kuingiza maoni yako kwenye mchakato wa kutatua shida una, kama tulivyosema hapo unakuwa unawasiliana na watu mbalimbali juu ya kutatua matatizo mbalimbali yanahusiana na, na kompyuta hiyo unahitaji kujua namna ya kujieleza communication skills kwa hiyo miongoni pia masomo ambayo utayasoma pia ni communication skills namna gani unaweza uka wasiliana na mtu namna gani unaweza ukachambua e, maoni ya mtu namna gani unaweza kunegotiate mambo na mtu ujuzi e, wa e, skills unatakiwa utumie e, kanuni mbalimbali mbali za, za, za kihesabu na mada zingine e, za kihesabu e, kwa mfano e, takwimu e, tunasema e, statistics mambo ya probability eh, mambo ya kimuundo katika utatuzi wa shida eh, kuna shida zingine ambazo zinahitaji ujue mbinu za kitafiti eh, eh, kwa mfano statistical uh, issues naposema mbinu za hapa uh, kwa mfano eh, yapo, yapo ma, maamuzi, eh? yapo maamuzi ambayo yanahitaji takwimu fulani fulani eh, sasa katika hayo maamuzi yanayohitaji hizo takwimu e, wewe kama, kama mtaalamu wa kompyuta unapokusanya data nyingi za kompyuta ni namna gani unaweza kuzichakata zile data ili kwa kupitia zile data upate takwimu hizo takwimu zitatumika katika kusaidia maamuzi mbalimbali mbali. kwa hiyo miongoni mwa e, taaluma au miongoni mwa mambo ambayo anatakiwa kuyajua ni kuhusiana na e, computation ujuzi wa lugha za kompyuta hapa ni muhimu kweli wewe kama mtu wa computer science ukishasoma computer science lazima ujue namna gani unaweza ukatengeneza programu mbalimbali sasa kutengeneza hizo program mbalimbali maana yake hizo programu ni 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 namna ambayo ya kuiambia kompyuta kitu gani kifanye leo hii tunaona ukiandika a hey, kwenye kwenye keyboard unaona pale kwenye kwenye screen yako a hey, inaonekana lakini yale ni matokeo ya lugha ya kompyuta yani kwamba kuna watu wametengeneza mfumo ndani ya kompyuta humo ambao unaiwezesha kompyuta kufanya kile ambacho unaweza kukifanya sasa wewe kama mtu wa kompyuta itabidi uje utengeneze eh, mifumo mbalimbali ya kompyuta sasa kwa sababu hiyo utahitaji kujua lugha kompyuta na namna ya kutengeneza mifumo hiyo ujuzi wa, wa, wa kushirikiana interpersonal lazima uweze kufanya kazi vizuri na wengine ni namna gani unashirikiana na wengine kwa sababu kwenye taaluma ya kompyuta kuna taaluma nyingine ndogo ndogo ambazo huwezi kuwa wewe zote kuna watu ambao watafanya kazi ya uchambuzi tunawaita eh, maanalist kuna watu ambao watafanya kazi ya ubunifu tunawaita madisin kuna watu ambao watafanya kazi ya utengenezaji wa program tunawaita maprogram kuna watu ambao utafanya kazi na watu wa taaluma nyingine kwa mfano waliosoma information system waliosoma business information system au waliofanya ambao wao kwa asilimia kubwa wanajua kuhusiana na naposema domain Napo domaini, wanajua kuhusiana na taasisi mbalimbali mbali, wanajua, wanajua kuhusiana na uongozi ndani ya taasisi sasa unapohitaji kutengeneza mifumo mbalimbali inabidi kuwasiliana kushirikiana na watu hiyo lazima uwe na mbinu za namna ambavyo unaweza kushirikiana na watu wa wa namna hiyo ujuzi kutatua shida problem akija na tatizo lake ni namna gani unaweza ukalibadilisha lile tatizo na kutumia kompyuta kulitatua sasa hizo ni e, ujuzi mbalimbali mbali ambayo mtu wa kompyuta anatakiwa kuwa naye sasa umemaliza kusoma e, sayansi ya kompyuta una majukumu gani wewe kama mtu wa kompyuta basi jukumu lako mojawapo ni kusuruhisha shida za biashara za sayansi na, na za, za taaluma zingine zingine kwa njia ya kompyuta watu wa biashara wanasema mimi sipati wateja namna gani buni mbinu ni namna unaweza ukatumia kompyuta kutatua shida zao kwenye sayansi kwenye afya kwenye kilimo kwa hiyo e, mtu wa kompyuta ana majukumu ya kusuluhisha shida zinazotokana na mambo hayo mbalimbali unaweza ukafanya kazi katika miradi e, anuai unashirikiana na waandisi mbalimbali eh? kwa mfano waandisi wa umeme waandisi wa mitambo na wataalamu wengine katika kuwezesha kurahisisha kazi zao kwa hiyo namna gani utaingiza sayansi yako ya kompyuta katika kurahisisha miradi e, anuai kama miradi, e, miradi ya umeme kama miradi ya mitambo na miradi e, mingine mingine ambayo inafanyika katika jamii lakini utatakiwa kubuni e, na kusanifu vifaa vya utafiti ili kugundua njia mpya e, za kompyuta ili kuweza kusindika data e, na kusambaza habari mbalimbali kwa hiyo unabuni vifaa Eh, vifaa vkwa mfano hivyo unavyoiona ATM. atm ni matokeo ya, ya, ya ubunifu wa watu eh, wa sayansi eh, ya kompyuta leo hii tunaenda kwenye mabenki tunaweka kidole chetu tunafanya eh, biometric eh, vali, vali verification eh, tunaweka kidole umeona ule mfumo ambao unatumika katika kusajili eh, laini za simu umeona katika mfumo ambao me, ume, umetengeneza eh, vitambulisho vya taifa yote hili ni matokeo ya sayansi ya kompyuta uh, miongoni mwa majukumu mengine ni kubuni chips mbalimbali mbali za kompyuta <laughs> hapa chips simaanishizili zakula e, kuna vipande vidogo vidogo ukiangalia kompyuta ni muunganiko ambao umetokana na kitu kinachoitwa transistor hiyo transistor ikaunganishwa eh, kwa namna fulani zikawasiliana zikatengeneza kifaa kidogo kabisa tkinaitwa ki, chip ambazo hizo chip ndio mwisho wa siku zinatengeneza vifaa mbalimbali wenye kompyuta ambavyo vikiungana kwa pamoja ndio unapata hiyo inayoitwa kompyuta sasa mtu wa sayansi ya kompyuta unalo jukumu la kubuni hizo chips <laughs> sio chips hizo za kompyuta kwa kutumia vifaa hivyo basi vinakuwezesha kubuni kutengeneza vifaa vingine ambavyo vinaweza vikajikuta vinarahisisha vina au vinaleta ufanisi katika kufanya kazi mbalimbali mbali

watu wa sayansi eh, ya kompyuta hapa pazuri kama unakuja hapa kwenye hii video labda unatafuta namna ya uunatafuta eh, eh, taaluma mbalimbali ambazo mwisho wa siku zitakusaidia katika maisha kwa hiyo kwenye habari ya ajira eh, sayansi ya kompyuta ina ajira katika taasisi karibuni zote karibuni zote nenda kwenye mabenki kwenye makampuni ya kutengeneza program mbalimbali mbali kwenye taasisi za utafiti kwenye taasisi za fedha kama hivyo tulivyosema benki kwenye taasisi za bima kwenye viwanda mbalimbali vya kielektroniki makampuni ya ushauri tunaita companies makampuni ya uandisi wa habari habariuhandisi eh, eh, wa, wa, wa usalama wa habari eh, eh, information security mataasisi mbalimbali vyombo vya habari kila mahali kwenye kwenye taasisi yoyote wanahitaji mtu wa kompyuta science sasa wapi utasoma computer science tanzania kuna vyuo vingi sana vipo vyuo vingi sana ukitafuta kwenye mtandao utavipata vyuo vingi sana na kama wewe hupo kwenye lengo kwenye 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 kutafuta sasa kusoma vyuo yake ukienda kwenye tovuti ya, ya tcu utakutana na vyuo mbalimbali vinavyotoa eh, sayansi ya kompyuta lakini kwa upekee kabisa chuo kikuu cha dodoma kinayo shahada ya kwanza ya sayansi ya kompyuta lakini pia hata shahada ya pili ya sayansi ya kompyuta lakini tukizungumzia kwenye shahada ya kwanza ya sayansi ya kompyuta hii inaitwa in computer science kwa hiyo tembelea kwenye tovuti yao www.udom.ac.tz ukajionee juu ya taaluma na taaluma inayotolewa hapa mimi mwenyewe nnayoongea na wewe e, ni mmoja watu wa watu ambao wamesoma katika e, taasisi hii a, na kuhakikishia kama unahitaji kuwa mtaalamu wa kompyuta mzuri kabisa ambaye utafanya kazi ambazo zina, ambazo zitakuwa zina viwango basi chaguo pekee ni chuo kikuu cha dodoma basi uh, nakushukuru kwa kufuatilia chaneli yetu uh, mimi ni mchambuzi wako augustino mogosi